juu, basi lisanuka la tadhkuru bihi au ratamrii, ulimi wako usitaje aibu za watu, usitaje aibu ya mtu. Hata umemwona mtu kafanya asi la aina yoyote katika aibu, usidhihirishe. Na jicho lako ikiwa limetokezea aibu ya mtu yoyote, basi liambie jicho lako, lizuie ile aibu, na liambie jicho lako kwamba hakika watu nao bwana wana macho na sisi wote ni aibu. Kwa ukitaka aibu zako zidhihirishwe, basi na wewe pia ukitaka aibu zako zidhihirishwe, basi taja aibu za watu wengine. Lakini ukitaka aibu zako zihifadhike, basi hifadhi aibu za watu wengine. Man tataba aurati muslimin, yule mwenye kuzipata aibu za waumini, tataba Allahu aurata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazikagua, anadhihirisha aibu zake, hata yufudhiha fi ukri dari, mpaka anamdalilisha, anampezehesha hata katika chumba chake. Kwa sababu gani? Unapeleleza aibu za watu ili uzianike. Katika tabia mbaya sana. Kwa tujitahidi kuishi katika ile misingi ya Kiislamu, kuhurumiana, mwenye nacho atoe kumpa yule ambaye hana, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, kwamba na wale ambao wanaotoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, so anatoa tu. Maana kuna mtu anatoa lakini hapasi kuambiwa asante. So kila ambaye anayetoa anafaa kuambiwa asante. Sababu kuna mwingine anakupa ili anunue uhuru wako, kuna mwingine anakupa ili akupedheheshe. Kwa wanatoa katika mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma la yutbi'una ma anfaqu manna wala adha, kisha hawakipatishii kile wanachokitoa manna wala adha. Manna ni nini? Ni kule kuhitaji ihsani, kuhitaji fadhila kwa yule uliyempa, kwamba nimekupa, mbona uniheshimu? Nimekupa, mbona unifanyii kadha? Tena ukiishi hivi utapata tabu sana katika maisha yako yote. Ni mzigo mkubwa sana umejipa. Ukitoa ili upate fadhila, wewe toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. If'alil ghaira warmi fi bahri jari, tenda wema na tupa katika bahari yenye kupita. Maana yake sahau kabisa. Na mtu karimu ndivyo alivyo. Mtu karimu ni yule ambaye